Situation ilikuwa konki hapo kwa stage. Vile nilitana around, macho ya ujamaa ikanigonga sana cause alikuwa behind me, so he was like, chagu hapa nikupige ngoto. So but it was a privilege to work with him. I was glad. I've known him since he was in diapers actually. I taught him music, even if he can't admit it on camera. Jay is a good kid. He's a God-loving kid. Difficult to work with at times. But then overall, he's actually my best friend. Considering the age gap between us, but then we're always together. And our mom taught us that the best friend and the closest person you should have is family. Uni bully. He's a bully. But hey manze ni mtu mzuri sana. But saa zingine kukaa na yeye pia yua kushauri vitu nyingi, unajua huyu ni pastor, so kuna vitu zingine anakaanga chini anaanza kushauri nini. I don't know, ni kama Yesu anarudi kesho, unaona. So kukaa karibu yake imeni teach vitu nyingi. Cause mimi sija grow up na many friends. Friends wangu tu ni my brothers and sisters, so yeah. He is my best friend, my best friend. The only challenge we have is the song choices, because I have my principal, he has his. Work na pastor ni ngumu. Kuna songs zenye hawezi fanya. So, imekuwa tough sana, but ilinipain sana kuona yeye anaingia probation. Cause mimi nimekuwa hapo last week, najua hiyo pressure. Hiyo pressure ya kuconvince watu nivotie ni ngumu, but tunaamini Mungu atarudi, atarejea. Okay, anza mwanzo. There must be a team spirit. I will expect them to make use of the space that is provided for them, to make use of the audience in whichever way. Eye contact. We are going to eye contact to angalia. Coming up with this song wasn't so easy because he's a powerhouse, I'm a powerhouse myself. So we were trying to come up with something that we can fuse together. Duet coordination, duet chemistry, duet vocal prowess. My dad introduced us into music. I remember when we were still kids, he wasn't even born, he wasn't even around. Me and my three sisters, he could teach us songs and would sing on the pulpit together with him. So I'm sure enough he would be watching us on this platform, he would be a proud dad. Kazi liko ya nguvu. Papa, mimi nataka ule mwanamke. Mwanamke gani? Ule mwanamke njoo mimi nataka. Unajua nakupenda. Relax. Na yeye anakupenda. Relax. Niko karibu kuja. Relax. Tutakuja wana. Relax. Unajua nakupenda. Relax. Na yeye anakupenda. Relax. Niko karibu kuja. Relax. Tutakuja wana. Unalalamika sana. Umesahau hali yangu. Maisha yangu magumu. Nataka nijipange upya ma. Acha nitafute chapa. Relax. Na yeye anakupenda. Shida ya nini? Acheni kunisumbua.